Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Peter and subscribe for more news updates. President Ruto launched affordable housing project in Shauri Moyo, Nairobi County today. He launched a government urban policy of construction of 200,000 houses. In his speech, he said, and I quote, "We anticipate that by 2027, we'll have at least 100,000 houses across the country that will ensure every Kenyan have access to safe, habitable, and affordable home." In his speech, he pointed to the Azimio Raila Odinga and told him that he should not try to interfere with Ruto's government, which is embarking on development agenda only. He asked Raila to stop the break game, as it's their government of handshake with Uhuru Kenyatta that was unable to solve the economic crisis, and instead the price of unga hiked to 230 shillings. Kazi walishindwa, sindio? Mpaka unga ikafika mzuri. He insisted he has active plans to solve food insecurity across the country, and he has already coordinated with over 5 million farmers to produce enough and affordable maize. And comment down on your thoughts. Don't forget to subscribe. Nimeona ndugu yangu mjumbe wa hapa, Bwana Hassan, amesema ya kwamba tufanye kazi ya maendeleo. Kwani iko kazi ingine imebaki kani? Si ile ya siasa tulimaliza? It's the only outstanding business. Hatuwezi kuombana kura saa hii, si kura tulimaliza? So there is no other job for us to do. So hakuna haja ya kuqualify ati tufanye tu kazi ya maendeleo. Hapana, because hakuna kazi ingine. Hakuna kazi ingine ya kufanya. Ile imebaki sasa ni ya? Ni ya, ile ya maendeleo, si ndio ama namna gani wadosi? Ile kazi ingine tulimaliza. Si ni kweli? Hawa majamaa wengine tu wanajaribu jaribu pia, unajua sasa kujaribu naye ni hivyo tu. Kuna problem. So watakuja kutulia. So pia wa relax kidogo. Na waje. Waache, unajua waache nipange hii kazi. Kazi hii walishindwa. Nasikia Cut.